بعما إكسور يا ولد كل أبو نندا إكسور يا ولد يا ولد إكسور بعما تقول أنا يا ولد أبو نندا إكسور نكالي كمود بوايك ماما يامي يامي غوري كاتشوكو ماما يامي يامي غوري كاتشوكو إكسور نام بيننا كسانا بعما آه مينو نا إكسور يا ولد أنا كاتم بعما إكسور يا ولد نينجيا Yola nengia bana mutuma wende la kule ngambo huyo. Chefu, asema chefu ya mbenu Eko na tupompelo kama ni kenza mukifuno Mutoto yake na tupompelo Una atafuta atavi, ataenda kuwese hapa sasa Kona mutoto yake wa mwanalunga Eko na tupompelo kama ni kenza mukifuno Anasema ni tupompelo Mutasikia leo Atapompa bantu Mutoto wa mwanalunga ye ule Tupompelo Angalia tupompelo sasa mukifuno Mama, mtoto wa mwana lunga bayama Eko na tupompelo kwa mingi sana Kama muna tona mutashanga Tupompelo Bayama A droite de la lubite nous avons le kachere Xor de Kolwezi A droite de la lubite nous avons le kachere Mwana lunga Es ofisa Wakusandoa Mwanalunga yule alitengeneza huko wewe namchungia tupompelo kwa mtoto yake anasema leo atapompa bantu Mwana wa Lunga Still France 10 minutes sa repos Justin beko nayo hapo sasa Mwanalunga anaenda kumpatia bonsoir anampatia Xor bonsoir Xor anakimbia Xor ya ule Xor anakimbia ule Xor ya ule Xor la pempa Yola Nardia Morin, Yola Nardia Morin, Yola Nardia Morin. Bonsoir. Banenda kupatia mtoto yake. Banangara numero ya Xor. Ase iko chini. Tutamufanya conjugaison. Verbe avoir watamfanya hapa. Banangara se kidoko. Ase tamfanya verbe avoir. Bama yule. Mwana wa Lunga. Kachogwe sampursa. Yule bama bama mwana wa Lunga chini. Ixora kanyanga pe mwana wa Lunga. Mwana wa Lunga. Baya mama mwana wa Lunga yeye ule kwa kanyanga. Ixora sendo mimi na kufika wewe kachofu. Baya mama mimi nakwambia nasema. Mama sasa kwa kachofu. Ina pia umkataza kwa protect sio. Ixora sasa mbaya sema wewe mwana wa Lunga unasobelea. Unasobelea sana. Mwana wa Lunga yeye ana mtoto yake anashangaa. Anavimba. Anashangaa vile wanafika mwana Lunga. Anashangaa sana. Baya mama bisha kwa radika. Banampiga sana la kokola na kokola banampiga mwana wa Lunga sana baya mimi na mimi nasema mwana wa Lunga banampiga sana banampiga yeule mwana wa Lunga baya ma ikisora na ngara sema woku kachogwe ulichokea munjie ya musanga alikuya na masanga yake anakuya haya muyemba tayari kuya na baende yake banapatana na bokiri eh baya ma ikisori ona na namu kuzaga na ikisori baya ma eh banampiga ni nini mikuli banampiga pare shishi Ala yama bisha kwa labika. Eh, mnasema hivi. Bisha kwa labika mwana Lunga yule. Anafanya mbele nywele kule, analia sana. Mwana Lunga yule anapimba. Mwana Lunga anapimba. Mwana Lunga anapimba. Anamulamka mbele yeye kisori. Anampiga mbele kumkona eli wewe unasobelea. Anampiga kumbe. Mwana Lunga yule akanyanga. Anakanyanga kisori. Anakanyanga yule bayama. Anabamba kisori. Alabamba kumkulu. Yule ambamba anakanyaga mama anakanyaga papa mama anakanyaga pa inte central baya mama anakanyaga pa suri ikisori yule bana pika ikisori hey. Manjosa mwita manjosa manjosa hey. Oh ikwe mwa
mwana wa Lunga. Mwana wa Lunga. Mwana wa Lunga yule. Mwana wa Lunga. Evocation yake yote ndo mai. Eh, baya mami na niambia mimi sivina ladika. Bana kanyanga. Eh, biisha kwa ladika. Eh, bana kanyanga mwana wa. Eh, bana kanyanga mwana wa Lunga. Mwana Lunga baya mama bana kanyanga yeye. Ixore yule la kanyanga mwana wa Lunga. Yana mwata. Yeye na mwata. Eh, bayama. Anampika kapata. Anampika kama ni nini bayama pa mechi. Unavuka Mungu kipa yani. Ah, sema wewe ni pima mia. Asoro ni pima mia. Bayama bila labika. Utasikia. Bayama bila labika. Bina labika bayama. Hii mwana Lunga anasema wewe una nipima mia. Mukia kwabo. Bayama bisha kwa labika ule. Anashimama. Yana mwata. Anamwambia yeye na wewe. Mwana Lunga mwambie mbona. Ah, Sergei. Mwana Lunga. Sergei toka. Kifebe we Manjosa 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 Minashke ikisora la dia Manjosa Manjosa Ikisora la dia Manjosa Ikisora la dia Manjosa Baya mama Mika ikisora sana Ikisora la dia sana Ikisora la pepa Ala pepa Anengisha Sepita kinyem Manjosa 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 Bama Manjosa, man, eh, somebody, eh, it's your Alabimba, eh, it's your team, it's your team. Anaomba mainite, anaomba mainite kwa taota, taota nampatia otante zinite, otante zinite, taota nampatia otante, juu ya kumpika na yo, asesai nenea, lere gra. Anatuma me mesaj. Anasema lere grave. Huku nako mwana Lunga wana mkontrole kwa mtoto yake. Asebi kubien. Asebi kubien. Ye na mwata. Ye na kisori. Una nipima mi. Anapika. Chini. Kisori ya ule chini. Bayama kisori chini. Kisori apika chini. Kisori chini. Kisori chini. Kisori chini. Bayama kisori chini. Bala musha kwa self. Bala musha kwa self de kakonike. Una pika naka kakone ya mudezer tida. De kakoniske. Ema. Una labiba. Una labiba. Hey. Hey. Ase kamata. Hey. Manjosa. Bala mami na labika. Manjosa labia. Big zone. Alanguka uu. Bala mami na labika. Bina ladika bayama. Bina ladika bayama. Yo ule mwana Lunga. Ikisora la bibi. Anaria Manjosa. Ase una baona bale bebo kule. Anaria Manjosa. Ase una baona bale bebo kule. Anaria Manjosa. Beba. Bayama ye ule anamkuka bayama mubaye. Anamka mubaye. Mwana wa Lunga anamka. Mwana wa Lunga anamka. Mwana wa Lunga mkuanguka mule bayama. Anapika mosori mtoto yake ingia. Mtoto anaingia. Sai na labika. Mtoto yake anaanza kuvoke. Anaanza kuvoke 6600. Anaomba 6600. Anaomba 6600. Baba yake anaanza kumfikia sasa. Magelengele ni wakati nenea sasa. Wakati nenea. Bana muweka kishingo shingo. Alexior de par autorize. Alexior de par autorize. Bana fukisha babambe Alexior wapi. Achibambike. Nana tambamba mpio za kasha. Alexior asema hai mamba meyo na. Alexior ya ula. Ye ula na pita dezana. Na makila. Wow, pulisa pulisa. Yo mutoto kile ule. Mutoto ya kile ule. Yako narifika chini. Ye ule sasa. Anasema leo mita wa pompa. Baka cheri boto. Tupombe kutu wa mingi. Mitoza
mazino lakini baba yake anamtranquilize gomba ganye para mwanadunga gomba ganye para mwanadunga mwanadunga atamkare kimya nite mfanya mambo mwanadunga kama anaitogela yemo apa sipota arbitre ah na presenter yemo.